pale ndio wakaanza kunipiga mimi risasi. Hapo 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 yule jamaa. Sasa huyu jamaa anajulikana pale yeye anatoka. Kila mara yeye ananiwinda kama mnyama. Naomba yeye Mungu iko. Mungu iko. Na sitarudi nyuma. Sitarudi nyuma. Sasa tumesema siku ya Jumatano. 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 Mko tayari? Mko tayari? Sasa tutasanya masahihi milioni 15. 15 ya kutoa imani kwa serikali bandia ya Ruto na Gachagua. Mko tayari? Kuweka sahihi? Kuweka sahihi? Ili sionekane kwamba Raila anaongea tu peke yake. Lakini ana watu nyuma yake. Nataka kila mtu aweke sahihi yake.